Kwa hiyo wewe uko upande wangu, uko upande wake. Hapo sipo upande wako, wala siko upande wa babako. Mimi niko katikati. Kwenye amani ndipo farasi alipo. Sawa mama? Asa mimi niko upande wa Vigoma. Yaani nikifika pale nitamuonyesha bonge moja la show. Ngoma ni hapa. Hula niache. Niache tafadhali na kuomba. Mbona sura umeikunja mwenzangu? Sura kama mtu alofukuzwa kazi? Natamani siku moja niamke hapa nyumbani bila kusikia habari za Vigoma. Labda nafsi yangu itasuhuzika. Kumbe hilo tu. Ashura, mbona sana mambo yako haya? Mimi naongea mambo ya msingi hapa, wewe unacheka cheka tu. Kwa mimi nafurahisha naongea hapa. Vitu vingine usio na viendekeza. Kila siku jambo hilo hilo. Kila siku unazungumzia jambo hilo hilo. Hilo jambo lenyewe mpaka limechoka kutajwa sasa. Sasa unataka nifanye nini jamani? Babako. Baba tena. Halo baba. Halo, amjambo. Huyo mwenzio uko naye? Ndio niko naye. Okay, sasa mpe taarifa kwamba nilikuwa namhitaji huku nyumbani. Kuna shida baba? Hakuna shida. Kuna jambo gani? Akifika nyumbani atajua kwamba kuna jambo gani, lakini pia ni kwamba akija huku nitamhitaji abaki kidogo japo siku moja mbili ili niweze kuzungumza naye. Kwa hiyo utamwacha atalala. Basi sawa baba, hakuna shida, nimekuelewa. Haya, muwe na siku njema. Haya, sawa. Unasema nini? Uende nyumbani. Niende? Ndio. Peke yangu? Mbona umetoka hivyo? Tuna shida bwana. Mimi baba namjua mtata bwana. Yaani yule hawezi kuniita bila sababu ya msingi kabisa. Hapo kuna kitu. Wasiwasi wako, tutakuwa nakuita mambo yenu tu ya kuongea, sio hata jambo baya. Mimi sitaki, mimi siendi. Labda amesikia mambo yako hayo ya Vigoma. Hata mambo ya Vigoma baba anamhusu nini jamani? Kwa yule mzee ana masikio ya kusikia au ana macho ya kuona? Naona. Haya sawa. Kwa hiyo wewe uko upande wangu, uko upande wake. Hapo sipo upande wako, wala siko upande wa babako. Mimi niko katikati. Kwenye amani ndipo farasi alipo. Sawa mama? Asa mimi niko upande wa Vigoma. Yaani nikifika pale nitamuonyesha bonge moja la show. Ngoma ni hapa. Oi! Yaani hata hebu mwanamke uone yani. Hapa kweli mimi sina mtu. Mungu bwana alikuwa anakutania. Usikini naweza nikafanya hivyo kweli? Paka chairo, paka chairo. Paka chairo, paka chairo. Paka cha. Paka cha. Paka chairo, paka chairo. Paka chairo. Dazakia. Kashinde. Shikamoo Dazakia. Na bana ndo unaenda zako shule mwenyewe. Ukisikia mtaji wa maskini ni nguvu zake. Hizo ndo nguvu zenyewe. Waamka saa 12 asubuhi, urudi saa 12 jioni. Dazakia bwana, nimeshazoea lakini. Neti. Vipi? Mbona kama una jambo unataka kuniambia? Nina swali moja. Usinicheke lakini. Kashinde. Si nimekwambia uliza. Jana usiku ulikuwa wapi? Mimi nilikuwa hapa nyumbani. Ninayempenda nipendi, yanapenda mwingine. Kweli kunyu mapenzi, tapata wapi mwingine? Uliahidi utanienzi na
utaona mwingine. Umenifanyia ushenzi, tumepata mwingine. Moyoni mwangu umenatia kidonda kisichopona, ndani ya moyo wangu umenatia jeraha. Maisha yangu nilikukabidhi, ukasema unanipenda. Madhaifu yangu utayavumilia. Moyoni jeraha uloweka moyoni mwangu alitapona, yani jeraha. Kisa masikini sina cha kukupea, yani jeraha uloweka moyoni mwangu alitapona, yani jeraha. Kisa masikini sina cha kukupea. Hata mara moja Sijatoka. Kwani unaniuliza hivyo? jana usiku nilikuwa natoka kwa rafiki yangu, nikamwona mwanamke kama wewe, yaani anafanana kabisa na wewe. Unavyoona mimi naweza nikatoka usiku mguu nikautoa usiku mguu wangu. Mimi ndo nimeshangaa, na kilichonishangaza zaidi mavazi aliyovaa yule mwanamke. Amevaa kiblauzi kifupi, kisuruali na viatu virefu, yaani mpaka anachekesha. Kashinde, mimi na suruali wapi na wapi? Na kilichonishangaza zaidi sasa, sehemu aliyokuwa anaingia. Wapi? Ndani kwa mjuba. Maisha yangu nilikukabidhi, ukasema unanipenda. Madhaifu yangu utayavumilia. Nazakia, uko sawa? Ni maji tu yameniingia machoni. Hata kwa ndugu yake. Labda maana ameingia kana kwa mbele nyumba ameizoea. Moja kwa moja shwa kama risasi. Basi haya, ngoja mimi niwahi zangu shuleni. Haya. Wewe wahi mwai. Halo tena. Sasa kinakoelekea ndugu yangu Keni, takoja kukataa. Jamani, mimi nitamtema kabisa kwenye udugu na urafiki, nitakukataa. Yaani haiwezekani wanaume family TMK tumeamka mapema na shule. Alafu wewe kumbe unatoa vidocho ndani alafu wenyewe vimejaa hivyo namna hiyo. Akili zimu kweli timamu. Ndugu yangu, ninakukataa titi for tati jamani, tuchangie tumkatae wewe au. Jamani namkataa. Jamani. Hebu tufanyie tuelekee kazi. Mimi nikwambie ndugu yangu. Hili jambo dogo tu, kwani na lenyewe linachelewa sana. Dogo tu ni kuchangamsha mwili, tunaelekea kazini. Sasa huko kuchangamka kwake huyo, be careful. Sasa kuna huyo udugu anaitwa Vinaksh. Unajikuta Sharukani, unapenda vikajoli. Halo, mimi kwa macho yangu bwage yala Mr. Burudani nimemfuma Vina akimvinua mtu mbao. Kwambia kampiga mtu mbao. Unajua kono la nyani lile? Kampiga hadi akaanza kuona mawewe. Nyinya anaona nyota takatifu. Naona sasa huyu jamaa, I want to tell you because something where Kiingereza cha ndani ada ya mzazi. Kaa mbali na Vina. Na kama unataka kwenda kwa Mkwala, ingia kwa Machejo. Lakini utakuja kukae mwambie. Sasa yule aliyempiga ni mshamba. Mimi ni mtu mbaya. Keni sio akuzira. Ukiingia kwenye 18 zangu hauwezi kunapiga. Tena hasa demo akushinde, demo akupige. Mimi sitongozi kishamba. Sasa hizi nimekuja na staili moja hivi, natongoza huku na ngata kijiti. Nikiwa na ngata kijiti pale, hauwezi akaruka hata kidogo. Kijana. Au kichichi kipi hicho ndugu yangu anachokizungumzia? Mimi ndo kitu kimoja ndugu zangu. Owe. Kama mkioa hizi mambo za hanasa hizi zitawakalia kushoto. Kwani amwegi mfano kwangu jamani? Alowata farasi. Jamani, hapo kwenye swala la kuoa inabidi aanze bwaga. Ndio. Najua akishaoa huyu bwaga huyu, mambo yote ya ombea atapoa hapa mtaani. Nawaambia.
Nendeni kazini na nitafutia kesi. Leo twendeni bana. Mume wangu, mbona umeshika hizo nguo? Ni kweli. Nilikuwa najiuliza hizi nguo zimewezaje kufika humu ndani. Aliyakuwa wewe sio aina ya nguo za. Mke wangu, unavaa suruali siku hizi? Hapana mume wangu. Mimi hapana mume wangu. Siwezi kuvaa na haitakuja kutokea. Nilisahau tu kukwambia. Ni jana nilivyoenda hospitali, nilimkuta Neema amechafuka vibaya mno, matope, damu. Ikabidi mimi nimwachie zile sana. Kwa hiyo hizi nguo ni za Neema? Hapana mume wangu. Ni za rafiki yake Neema. Naona mwanangu. Hivi unaionaje ndoa ya kaka yako? Ndio ipi baba? Ya Farasi na Ashura. Kwa kweli sielewi vizuri. Maana kila mtu anamsema vibaya Ashura. Ila mimi naona wako sawa tu baba. Ewa. Hapo umesema kweli. Ni kweli anapenda vigoma. Ni kweli anapenda mashughuli. Yaani anaikaeka. Lakini sije kusikia hata siku moja anaisaliti ndoa yake. Sawa. Na vipi hali ya mgonjwa, anaendeleaje mpaka sasa? Mume wangu anaendelea vizuri kabisa. Jambo la kumshukuru Mungu. Unajua nini mke wangu? Mara zote huwa najivunia wewe. Na namshukuru Mungu kwa kuweza kunipatia mke mwema. Sababu umekuwa mke mwenye utu, mwenye amani, upendo, busara, mwenye kujitoa kwenye majambo ya watu. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Lakini jambo la msingi sana ambalo nitaendelea kujivunia kwako, mke wangu, una akili sana. Asante mume wangu. Mke wangu, muda ushaniacha sasa. Acha nielekee kazini. Nikutakie kazi njema mume wangu. Allah akutangulie. Ubaki. Amen. Mungu wangu. Ilibaki kidogo tu anifume. Odi. Karibu. Karibu mwana. Karibu mama. Asante shamba. Kwema. Karibu. Mimi nadhani wapishe kidogo muongee. Kikao kimeshakuwa cha wanawake hiki. Niwaache muendelee na kikao chenu. Mwenzangu, mnaongea nini na babako? Tuongee ni shoga yangu. Maswala ya Ashura. Wewe wifi yako tena? Ndio wewe Ashura. Anayaweza ndugu yangu. Mtaa mzima ana trend yeye sasa hivi. Anapiga mwingi hatari. Yaani kila unapopita kwenye vigenge. Ashura. Ila poleni, mnazalilika. Sasa shoga utafanyaje? Wifi tunaye, tunatamba naye, yaani tupo naye lele. Aibu naona mimi. Nimuonaje? Mimi namuona nikichia tu ngoma. Shughuli hujalikwa ushaenda, kama sio utaila ni unene.
Pale una wifi na matatizo. Kwani nitakwambia ndugu yangu. Hilo linelelo uyu linelelo mwana minelu mwana wanzelu ineho uyu linelelo mwana minelu mwana wanzelu. Mambo mjomba. Mbona uko hapa na wakati ulipaswa kuwa shule sasa hivi? Nimekuja hapa, kuna jambo nataka tuliongee. Ni issue gani? Nataka uniambie ukweli, usinifiche chochote. Ni ukweli gani huo ambao unauhitaji? Jana usiku alikuja nani hapa kwako? Unamaanisha nini? Usinifanye mimi kama mtoto mjomba. Kuna mwanamke nimeona kaingia hapa jana usiku. Na sio mara ya kwanza. Kashinde, haya mambo hayakuhusu lakini. Yananihusu vizuri, yasingenihusu hata nisingeyajua. Yanakuhusu kwa namna gani? Au kwa engo gani? Hivi wewe mwanamke mbona kwa kimbelembele sana kama mchuzi wa tembele wewe? Kwani unapenda sana kufuatilia mambo yangu? Kwa sababu huyu mwanamke namfahamu. Unamfahamu? Ndiyo. Okay. Ni nani? Na ndio maana nimekuja kukuuliza. Kashinde bwana. Sasa unahisi ni mwanamke gani ambaye alikuwa hapa kwangu? Mbona siku zote mnakuwa mnadhania mambo ambayo hayapo? Mimi nafikiri itakuwa ni fikra tu. Kwa mfano nitaja funikiwa nimekosea, nitajisikia vibaya sana. Bora tu nikae kimya. Basi usitaji. Ya nini kujitia kimbelembele? Kisebusebu na kiloo papo. Kushobokea au kurukia mambo sio yajua. Wewe yatakushinda. Najua kama nikiwa sahihi. Hivi, kwa nini unahangaika sana kuyajua haya mambo? Ushaambiwa chokochoko mchokoepweza binadamu utomweza. Mbona unahangaika sana Kashinde? Kwa sababu huyo mtu sio wako na hutakiwi kuwa karibu naye. Na kama ni kweli, basi kuna watu wengi wanadanganya. Kashinde, wakati mwingine macho yanaweza kudanganya. Usiamini kila kitu ambacho macho yako yanaona. Lakini sio mara zote. Kashinde. Hili jambo usizungumze kwa mtu yoyote yule. Na kuomba kaa kimya. Ufunge huo mdomo wako. Kwa nini? Kwa sababu unaweza kuharibu maisha ya mtu bila ushauri. Paka chairu